Matumizi ya teknolojia hii ya mawasiliano ni mapana na hata hapa nchini tumefaidika kwa njia mbalimbali. Sekta mojawapo inayoonekana kukua kwa kasi ya ajabu ni matumizi katika sekta ya fedha, yani mobile banking. Na kati ya makampuni ya simu yenye wateja wengi ni kampuni ya Vodacom. Na huduma hii ya fedha ilianza nchini Kenya kwenye kampuni dada ya Vodacom, na hivi sasa hata hapa nchini huduma hii ya pesa huzungusha matrilioni nchini. M-Pesa today is serving over 5 million customers who are using and transacting on M-Pesa. And if you look at the amount of money that goes through the M-Pesa ecosystem every month, is probably the largest by far in terms of transactions that any other bank can have in the country, which is over 1 trillion shillings a month. So it's a growing ecosystem. It has really and truly transformed people's life in the country. It's a banking reality for a lot of Tanzanians in this country who can simply afford to have a bank account or eventually wouldn't qualify to have, accounts in any other bank in the country. Na baada ya kuona mafanikio ya huduma hii, makampuni mengine ya simu pia yameanzisha huduma ya pesa. Na nini kinachangia mafanikio ya huduma hii ya pesa kupitia simu za mkononi? I think there are few elements that eventually sustain the M-Pesa success in Tanzania. Number one is the fact that it's an extremely affordable mobile financial service as compared to the requirements that the banks request today to people to open a bank account. Number two, the level of security and convenience it has. So from the phone, 24 hours a day, 7 days a week, you can transact on M-Pesa, pay your bills, send money, withdraw any of the 25,000 agents across the country, and so on. Very soon, customers will be able to withdraw money from ATMs in Tanzania, so the convenience and security. Number three is the fact that people don't need to deposit huge amount of money in M-Pesa for them to start transacting and really start sending money. From as low as 500 shillings, people can start sending money. So those are few elements that I believe add to the success of M-Pesa. Katika miaka ya nyuma usafirishaji wa fedha ulikuwa labda ni wa shirika la posta tu. Halafu makampuni ya simu yakaingia. Yalipoingia yakafanya kitu ambacho taasisi za fedha walikuwa wanashindwa. Walifika, yani waliongeza ufikaji katika maeneo ambayo yalikuwa hayafikiki na taasisi za fedha, na vile vile wakaweza kuwafikia watumiaji wapya wa huduma za fedha. Maana yake ni kwamba ukiangalia matumizi ya hizi njia mbadala za usafirishaji wa fedha, ni kwamba sasa hivi tuna watumiaji wengi wanaotumia hizi njia mbadala kuliko watumiaji wote walioko na akaunti za benki, kuonyesha kwamba hawa wameweza kuwafikia watumiaji wapya, wamefika mbali zaidi katika vijiji na maeneo ambayo yalikuwa hayana mawasiliano. Lakini tukiangalia mbele ni kwamba hata taasisi za fedha nazo zinajifunza, zimeanza kuona kwamba walikuwa wanasita kuwafikia watu wengi kwa sababu mbalimbali, sasa hivi wanaanza kuendelea. Swali muhimu linalojitokeza kutokana na takwimu hizi ni kuwa, je, makampuni ya simu yanaweza kuja kuwa washindani wa benki? The fundamental difference and what makes us a complementary service, okay, to what the banks offer today is the fact that we offer mobility, something the banks can't offer, okay? So we don't see ourselves competing with the banks, but we see ourselves complementing what the banks offer today. We are not a financial institution today. What we simply offer today is a platform, okay, which allows us to offer mobility to provide financial transactions to our customers in partnership with the banks. Okay, so we don't compete with the banks really, but we are a complement, okay, to the kind of services the banks offers in Tanzania. Tuangalie mbele tunavyokwenda. Sidhani kama itakuwa rahisi kutofautisha miaka 10 ijayo kwamba huduma hii ya kusafirisha fedha ni ya benki au ya kampuni ya simu au nini. Vyote vitaunganika, vitakuwa ni kitu kimoja ambako kutakuwa na ushirikiano kati ya taasisi za fedha na makampuni ya simu yanayotoa huduma za mtandao tunavyoenda mbele. Kwa hiyo kama ukiangalia miaka 50 ijayo,
Sidhani kama kuna mtu atakaye anazungumzia sijui hii ni Tigo Pesa au Airtel Money au M-Pesa. Itakuwa ni kitu kimoja tu. Una fedha zako ziko benki, unataka kuzihamisha, kilichoko mbele yako ni simu ya mkononi, utahamisha, kompyuta utahamisha na njia yote. Au inawezekana kabisa usihitaji hata kuhamisha, chochote ulichonacho simu ikatumika kama namna ya kukuonyesha kwamba wewe una fedha, yani kuku-identify, kukutambua ili uweze kufanya aina yote ya shughuli ya kibiashara. Kwa hiyo nadhani kwenda mbele huko hizi tofauti tunazoziona za pesa nini zitakuwa zimeisha, na tutakuwa na mfumo ambao utakuwa umejumuisha faida ambazo tunaziona sasa hivi kwenye taasisi za fedha na hizi za mitandao ya simu. Na katika maendeleo ya teknolojia kunaonekana kujitokeza mgawanyiko mkubwa kati ya watumiaji wa mijini na vijijini. Ni kutokana na tofauti hii, serikali imeunda chombo maalum ili kulipunguza. Utakuta watoa huduma wamefikia yale maeneo yote yaliyo kando ya barabara kubwa, wamefikia maeneo yote ambayo yana watu wengi, lakini maeneo ambayo yana vijiji vidogo vidogo ambao vina pungufu ya watu 3,000 au 1,000 kwa kijiji, unakuta yanakuwa hayana mvuto wa kibiashara. Lengo la mfuko sasa, ndio nasema mfuko umeingia katika soko kama namna ya kujaribu kulirekebisha hilo tatizo. Lengo la mfuko ni kuangalia maeneo ambayo hayana mvuto wa kibiashara. Tumefanya tathmini yetu, tumeona maeneo ni vijiji vingi, zaidi ya vijiji 2,500 katika kata zinazozidi 1,000, kati ya kata 2,800 tulizonazo yana maeneo ambayo yana matatizo hayo. Kwenye upande wa kufikisha miundombinu ya mawasiliano, tunaamini katika miaka 2-3 ijayo tutakuwa tumeshamaliza. Lakini changamoto ya mawasiliano haiishii kwenye kumfikishia mtu mawasiliano labda ya simu tu. Tunajaribu kuangalia zaidi na aina gani za huduma ambazo zinaweza zikatumika kujaribu kuboresha maisha ya watu ambao katika vijiji ambavyo sasa hivi havina mawasiliano. Katika harakati za kujaribu kupunguza tofauti kubwa ya kiteknolojia iliyopo nchini na nchi zilizoendelea, serikali iliunda tume maalum inayoshughulika na maendeleo ya teknolojia, sayansi na mawasiliano. Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia ilianzishwa kwa sheria ya bunge ya mwaka 1986 kwa chini ya Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, ikiwa na majukumu pamoja na majukumu mengi ni kuratibu shughuli zote za utafiti hapa nchini, kuboresha miundombinu ya utafiti katika vyuo vya utafiti, kuratibu shughuli za uhawalishaji wa teknolojia mbalimbali ambazo zitawasaidia wananchi mbalimbali wa nchini kuweza kuzitumia na kuweza kujua ni teknolojia gani ambazo wananchi watakuwa wanazihitaji hapa nchini. Lakini pia tume ilipewa jukumu la kuweza kuhamasisha Watanzania kujua umuhimu wa kutumia sayansi na teknolojia katika maendeleo ya nchi hii. Ukuaji wa teknolojia umeleta pia mahitaji makubwa katika jamii, hasa kwa vijana ambao huvutiwa na vitu vipya na vya kisasa. Hivyo, njia nzuri ya kupunguza tofauti kubwa ya ukuaji wa teknolojia ni kwa kuwawezesha vijana na kuwapa nafasi kutumia teknolojia. Tuna initiative ambayo tumeanzisha inaitwa ni Mobile Monday. Hii Mobile Monday tuliona kwamba vijana wengi ambao wako kwenye hii sekta ya mawasiliano hawakutani, kutokana na wengi labda wako kwenye mashirika mbalimbali na wengine wako kwenye mashuleni. Tukaona namna ya kuweza kuwakutanisha angalau mara moja kwa mwezi ni kuanzisha hiki kitu tunaitwa ni Mobile Monday, ambayo kinakutana kila Jumapili ya kwanza ya mwezi. Wanakutana hapa kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 3. Sisi sio wa kwanza kuanzisha hii. Ni initiative ambayo ilianza kule Finland, kule Helsinki mwaka 2002. Sasa ule mtandao ulipoanzia pale Helsinki ukaendelea. Wa pili ulienda Tokyo, wa tatu ukaenda Silicon Valley. Halafu sasa hivi kwenye dunia nzima iko mitandao ziko kwenye nchi 22, na Afrika Tanzania imekuwa ni ya 5. Kuna South Africa, Uganda, Nigeria na Tanzania. Kwa hiyo tunaona huu mtandao una vijana wengi sana ambao wanadili na masuala ya mawasiliano. Na uzuri wake ni kwamba wanapokutana na tatizo lolote au kuna
project ambayo inatakiwa kufanyika inahitaji solution ya haraka, basi wanalirusha ile tatizo kwenye mtandao, na watu wote walioko Japani, walioko Silicon Valley, walioko wapi, walioko kwenye mtandao wanakuja wanachangia, wanasema hiki tunakijua tunaweza kufanyika hivi na kufanyika hivi, then wanapata solution ya ile tatizo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kutatua matatizo kwa kuwa na mtandao kama hili. Maendeleo ya teknolojia pia yameleta mabadiliko katika sekta ya afya. Hivi sasa serikali kupitia Wizara ya Fedha na Ustawi wa Jamii umeanzisha mpango maalum wa kutoa taarifa na habari mbalimbali kwa kina mama na familia zao kuhusu ujauzito. Kwa mfano sasa hivi wizara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, kwa uongozi wa wizara na wadau mbalimbali wameanzisha mradi unaitwa Wazazi Nipendeni, ambao utakuwa unatuma SMS. Wakina mama watatakiwa wajisajili kwa SMS ili waweze kupata habari za mbalimbali kuhusu ujauzito wao, toka siku anahisi kwamba yeye ni mjamzito mpaka atakapojifungua na baada ya kujifungua kwa muda fulani. Ni vema kwanza kwa tukaanza na miradi ambayo haina gharama. Serikali inatoa huduma kwa wananchi, haiwaingizi gharama wananchi ili kupata huduma zake. Kwa hiyo sasa hivi miradi mingi kwa kutegemea wafadhili na makampuni mbalimbali binafsi, kwa sababu sasa hivi tumeanzisha kitu kinaitwa PPP, Public Private Partnership, ushirikishaji wa makampuni na watu binafsi katika kuchangia huduma za afya. Kwa hiyo gharama zinachangiwa na watu mbalimbali, na kwa sasa hivi Wazazi Nipendeni itakuwa ni bure kabisa. Kina mama wanajisajili kwa bure na atakuwa anapata hizo habari kwa bure kabisa. Je, ni simu peke yake ndiyo inatumika katika mipango ya afya? Kwani teknolojia ya mawasiliano ni pana sana. Upande wa sekta ya afya kuna jambo moja ambalo labda nasema nishirikishe wananchi, kwamba mfuko wa mawasiliano katika nafasi yake, katika moja ya majukumu yake mojawapo ni upande wa sekta ya afya kuwafikishia huduma za mtandao wa internet kwenye hospitali. Sasa hivi tumeanza na mradi wa awali ambao utaunganisha hospitali za Dar es Salaam, na tunaangalia vile vile uwezekano wa kuongeza na mradi katika hospitali moja Zanzibar na chuo kimoja cha kutoa huduma za afya Zanzibar. Lengo la kuangalia mfumo huu wa telemedicine au kutumia huduma za afya kwenye mtandao ni kuangalia katika ngazi zake zote. Ya kwanza ni kupitisha tu habari za taarifa kutoka kwenye kituo kimoja cha afya kwenda kingine, labda kwa limetokea tatizo la magonjwa ya mlipuko, tunahitaji watu wajue, ambao unaunganisha labda na idara inahusikana na kugawa madawa na kupeleka wauguzi wa dharura. La pili ni uwezo wa hudumu wa afya kuweza kushirikiana kwenye kutatua tatizo la mgonjwa, kwamba labda daktari yuko kijijini, sio specialist, ni wa kawaida, na daktari bingwa yuko katika hospitali kubwa, aweze kushirikiana. La tatu ni kuweza kuangalia ni jinsi gani ule mgonjwa anapotolewa kwenye kituo kidogo cha afya kwenda kituo kikubwa, taarifa zake ziwe zina uwezo wa kufika katika kituo kikubwa cha afya kabla. Maendeleo katika teknolojia ya mawasiliano pia imewezesha utoaji wa ujuzi au elimu kuwa rahisi zaidi. Sijasikia wala sijaona, japokuwa kuna kipindi tuletewa vitabu kwa ajili ya kufundisha watoto, lakini inakuwa vigumu taaluma hiyo kuitoa kwa sababu hata walimu wenyewe hawana hiyo taaluma. Mimi nafikiri afisa elimu labda wa wilaya angekuwa mwepesi, angeshughulikia hilo kwanza, kuhakikisha kwamba walimu ambao wanafundisha watoto huko mashuleni wao wapate hiyo elimu ya kompyuta, na ingekuwa ni lazima pia, isiwe hiari. Kama nchi inabidi tujue ni jinsi gani tutakavyoweza kuhakikisha kwamba taarifa hizo zinatumika kwenye kuijenga jamii yetu. Na sehemu kubwa ambayo tunaweza tukaitumia taarifa kwenye kujenga jamii ni kwenye sekta ya elimu. Ni kwamba je, katika taarifa zote ambazo ziko katika mitandao zinazohusiana na elimu tunazifikishaje mashuleni, kuwapa wanafunzi wetu waweze kuzitumia kwenye kusaidia kuongeza ujuzi wao ili waweze kushindana katika dunia ambayo inatawaliwa na habari na mawasiliano. Kwa hatuwezi tena katika nafasi tulionayo kuwatenga wanafunzi walioko mashuleni na uwepo wa habari na mawasiliano, kwa sababu tukiwatenga wakimaliza shule watashindwa kushindana, watakuwa ni wako nyuma, na wenzao ambao wameweza kutumia habari na mawasiliano watakuwa mbali. Sasa tatizo ambalo tunaliona sasa hivi la kwanza ni ile ambayo tunaita digital divide, kwamba wanafunzi walioko vijijini hawana kitu, hawana umeme,
uwezo wao wa kusoma unaishia muda wa kusoma mchana na labda usiku kwa kutumia vibatari. Walioko mijini wana umeme na wengine wana hizo kompyuta na kadhalika. Kwa hiyo sisi kama mfuko wa mawasiliano, katika moja ya majukumu yetu ni kuhakikisha kwamba tunafikisha mawasiliano ya internet kwenye mashule ya serikali, vijijini na kadhalika. Ni jukumu kubwa, tumeanza kulifanyia kazi, hatujafika mbali, lakini tunatambua ukubwa wake. Tanzania ina shule 20,000 za sekondari na primary. Ni shule nyingi na zimetawanyika katika eneo la kijiografia la karibia kilomita za mraba 945,000. Ni kwamba mwalimu anaweza akawa anatoa kipindi katika shule moja ya sekondari Dar es Salaam. Kile kipindi kikirekodiwa, kikawekwa kwenye mtandao, wanaweza wanafunzi wengine wanaosoma kozi hiyo wakafaidika, aidha kwa ajili tu ya marudio na kujifunza, au wengine ambao hawana mwalimu wa somo lile kusoma na kujua wenzao walifundishwa nini. Hawatakuwa na uwezo ule wa kuuliza maswali kama wale ambao waliko darasani, lakini at the same time wanaweza wakapata nao kujua kwamba wenzao wamefundishwa nini na kadhalika. Na hata serikali kupitia tume imeanza kufanya utafiti kujua ni kwa jinsi gani wanaweza kuboresha matumizi ya teknolojia ya mawasiliano katika sekta hii. Eneo la kwanza ni tuliona kwamba katika taasisi zetu za utafiti na vyuo vikuu vyetu viliko vingi, rasilimali watu ni haba sana waliobobea ambao wana elimu ya juu. Kwa hiyo tukaona ni bora kusaidia kujenga ile rasilimali ya watu kwanza, ili tuweze kupata watu ambao wanaweza kufanya tafiti ambazo zinaweza kutuletea tija kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tukaamua kuwa sponsor wanafunzi 293 ambao wanasoma masters na PhD kwenye vyuo vyetu 4 hapa nchini, na tulichagua vyuo 4 ambavyo ni chuo cha Dar es Salaam ambao ni chuo kikuu cha kwanza na cha zamani, na pia chuo cha Muhimbili, chuo cha Ardhi na chuo cha Sokoine. Matumizi ya teknolojia katika nyanja mbalimbali na muhimu kama vile afya na elimu inaonyesha ni kwa kiasi gani teknolojia ya mawasiliano ilivyokuwa nyeti, na hii hupelekea swala la usalama. Kwa mfano, makampuni ya simu hupitisha mawasiliano ya mamilioni ya Watanzania, iwe kwa njia ya sauti, yani maongezi, au kwa njia ya data. Je, wamejipangaje kuhakikisha taarifa hizi zinapitishwa kwa usalama? First of all, being part of the largest telecommunications company in the world, which is Vodafone Group, based out of the UK, we must be compliant with very strict regulation when it comes to privacy and confidential information management. Okay, so we have strict global standards, all right, when it comes to managing customers' information and private information from our customers in general. So it's a very, we don't only use technology and processes, but we also put a lot of focus on audit, process review, and mechanism that eventually allow us to make sure that the different kind of information that we may store, from personal information to transaction information, usage behavior and so on, is kept exactly and strictly confidential within the company. Lakini usalama pia upo katika uhakika wa kuwa na mawasiliano wakati wote. Na ili kuweza kuelewa kwa nini uhakika huu ni sehemu ya gharama kubwa kwa makampuni ya simu, tulibahatika kupata nafasi ya pekee kuona nyuma ya pazia ya uendeshaji wa mawasiliano. Tuna data center 2 kubwa kwa hapa nchi nzima. Moja iko Oysterbay, moja iko Mbezi Juu. Hizi zote data center 2 zinafanya kazi katika mode ya 1+1. Yani kama zinafanya moja ikiwa na matatizo, moja ina uwezo wa kuchukua load nzima na kufanya kazi vizuri kabisa. Kuhusu upande wa power systems, the way tumeweza kuzideploy kwenye hizi data center zetu tulizonazo hapa. Tuanza na data center yetu hii ya Mbezi tulipo hapa sasa hivi. Kuna majenereta makubwa mawili ambayo yamewekwa hapa. Kwa nini tumeweka majenereta? Kwa haraka ni kwamba hii mitambo yetu ya mawasiliano inaendeshwa kwa kutumia power ya umeme. Sasa tuna power ambayo inatoka kwenye majenereta, tuna power nyingine ambayo inatokea kwenye TANESCO. Sasa kusudi hizi
ziweze kufanya kazi ni kwamba tumeweka haya ni majenereta kwa ajili ya standby, kwamba kama umeme wetu wa TANESCO umepata matatizo haupo, haya majenereta yanafanya kazi. Lakini haya majenereta tumeweka in a way kwamba yanaweza yakabeba mzigo ambao ni sawasawa na umeme wa TANESCO. Kwa ufupi, kwenye transmission systems ya Vodacom Tanzania, network yake imejengwa na sehemu kubwa, naweza nikasema ni mbili. Moja, tuna sehemu ya fiber network ambayo ni underground, huwezi kuiona kwa hapa. Sehemu ya pili ni ya wireless ambayo ni microwave, ambayo yenyewe lazima iwe kwenye tower kwa ajili ya kupata clearance ya kuweza kupropagate the signal kutoka one part to the second part. Sasa hapa inafanyaje kazi? Wateja wakiwa wanapiga simu kutoka popote kwa walipo outside of this area, let's say wateja wako Mwanza, wakipiga simu kutokea kwenye base station zetu ambazo ziko kule ambako ni karibu na wateja waliko, wanakuwa transported na system ya transmission ambayo inaendana madishi kama yale, wanakuja all the way mpaka the same to Mbeya, the same to everywhere across over the country. And then kutoka hapa ndio wanaingia kwenye mitambo yetu kule ndani kwa ajili ya kuwa process na kuwa switch kwenye the other destination ambako mteja anampigia mwenzake. Sasa hii mitambo ina uwezo wa kuroute traffic ambayo inatokana na transmission systems na kutokea kwenye core network zaidi ya milioni 50. Na kwa hiyo hii mitambo inabeba data ambayo ndo watu sasa hivi tunaitumia internet kwenye simu zetu, kwenye maofisi inapita hapa. Simu za kuongea ambayo ni voice unaongea zote zinapita. Baada ya kupata kuiona kwa kina jinsi teknolojia ya mawasiliano kupitia simu za mkononi inavyofanya kazi, basi kaa tayari kuangalia sehemu yetu ya mwisho ambapo tutapata maoni na mitazamo ya wadau kuhusu miaka 50 ijayo. Mfululizo wa vipindi vipya uitwao Tanzania miaka 50 ijayo unaanza hapa Star TV. Mada muhimu tutakayojadili ni pamoja na demokrasia, nishati, ongezeko la watu, usafirishaji na teknolojia ya mawasiliano. Kuanzia Jumatatu tarehe 29 April. Usikose.